Hello guys, kwa majina ni Tonos Trevor, ni tattooist kutoka katika tattoo brand ya Ink Tattoo. Na leo katika siku ya leo tutaenda kutoa demonstration kidogo kuhusiana na namna ya kutengeneza stencil kabla ya kuanza kuchora tattoo. Na ninapozungumzia stencil namaanisha kabla ya kuanza kumchora mtu tattoo lazima uandae ile design. Sawa, lazima uandae ile design ya tattoo ambayo hiyo design ya tattoo ukishaiandaa unaenda kuiprint. Ukishaiprint sasa inabidi uitengeneze iwe kama stencil ili iwe kama guide kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya wewe kuanza kumchora mtu. Na binafsi hapo mbele unachokiona hii ndo design yangu ya leo, na hii design yangu ya leo ndo nitaenda kukuoneshea sasa. Je, hii design tunaweka vipi, yani tunaifanya vipi na kwa kama stencil kabla ya kuanza kufanyaje, kabla ya kuanza kumchora mtu. Cha kwanza kabisa inabidi uwe na vitu vingapi? Inabidi uwe na vitu viwili. Cha kwanza kabisa inabidi uwe na design ambayo umeiprint. Alafu cha pili inabidi uwe na tattoo transfer paper. Hii tattoo transfer paper ambayo kupitia hii stencil paper ndio utaweza kufanyaje? Ndio utaweza kudeliver design yako unaitengeneza na kwa kama stencil.